bottom up ni kusema aliyekuwa ameajiriwa kuendesha bodaboda asif pesa yake anunue yake. Akinunua yake aende naye anunue ingine atoke kwa bodaboda aende kwa center. Hiyo center aendeshe anunue ingine mbili aandike watu wengine watatu. Akiwa na hizo tatu afanye kazi atoke hapo anunue box. Ile 14-seater. Aendeshe. Aendelee anunue zingine mbili aandike watu wawili. Kutoka hapo anunue fleet ya buses. That is bottom up and it is possible.